Labani akatafuta Mungu wake, akatafuta. Na maandiko sema binti wake alikalia akamwambia baba, I have my monthly period. I can't stand up. Na amekalia Mungu ya babake. Anaenda nayo kwa ndoa. Kuna watu amekalia miungu ya wazazi wao na wameenda nazo kwa ndoa na inawatesa. Umezaa binti mzuri, unaona urembo wake, lakini anapofika kwa ndoa ni mtu mwingine tofauti. Unaenda kwa mzee, unampenda amekuoa, lakini madhibao ya kwao, mamake anakuambia usiponifuata hatutaelewana. Na we ni binti mdogo, umeenda kwa ndoa tu. Umeenda kupikia kijana unayopenda, lakini sasa mama ndiye anaongoza. Kwanza anakaa na kijana wake na anamwambia sikia, nisikie mimi. Kama mke wako hawezi kunifuata, out ni wapi? Nje. Kuna vijana wanachukua masaa na wazazi wao kuliko masaa ambayo anachukua na mke wake. You are being trained by your father and your mother. Kama sio kitu kibaya, kwa nini mama anakutenganisha mke wako? Unaacha mke kwa nyumba, anakufundisha kwa nyumba yake mpaka saa 7 usiku. Ndio unateremka kulala. What was this? Mke wako anakuuliza umetoka wapi? Nilikuwa na mama. Paka sai, usiniulize maswali. Ghafla unafukuzwa bila sababu. Family altar. Unaoleka na hujui hii madhiba, hii boma iko na nini? Si Mungu akupe macho ya kiroho ukioleka ujue kinachoendelea kabla hujakaa. Ujue kila madhiba iliyofichwa. Na kama uko na madhiba mazuri popote unapoenda, si kazi yako kujua nani yako hapa. Kuna mzee aliniuliza hapa jana, pastor, naomba uniambie ni nani ananifanyia hii. Nikamwambia nikishakupatia madhibao hiyo sio kazi. Amen. Nikishakupa madhibao kukwambia nani anakuroga sio muhimu sasa. Niko na madhibao kujua ni nani anakaa karibu na mimi ambaye ni mchawi sio kazi yangu. Madhibao yangu yatawatoa moja kwa moja, wataama moja kwa moja. Nikienda mahali kuna giza, sio kazi yangu kutafuta ni nani huyu ako na giza hapa. Hapana, madhibao yangu yatawatoa moja kwa moja, one by one. What is the work of your altar now? Bado nauliza pastor, niambie nani ananiroga, nani anafanya kitu kama hichi? You have come for me to pray for you so that you be healed and be blessed. Nikikwambia mamako anakuroga, babako anakuroga, jirani anakuroga, haitakusaidia. Amen. Ni chuki ndio nimeweka katikati yenu. Kuna mabinti wanaoleka na wako na madhibao yao, wakifika anapata kijana na mamake walipendana sana. Amen. Lakini sasa lipo inje kwa hiyo boma, kijana anachukia mamake cha, na hataki mamake, na amemtenganisha na mama na baba. Ni yeye tu. Akisema hii box iende juma, inaenda. Akisema hii box isiende, haiendi. Na kesho anaanza kusema mamako ni mchawi, babako ni mchawi. Kama mamako ni mchawi na mamako amekulea mpaka umefika mtu mzima, mbona hakukuwa wakati wewe ni mtoto? Anayesema mama wewe ni mchawi ni maneno mke wake alitoka nao kwao na akaweka kwake. Sasa anatamkia mamake aliyemzaa, aliyempenda hata kabla hajaoa, akampenda kama mwanangu na kupenda. Wakati wako imefika, sasa naenda utafute binti. Na ukipata binti unapata yule naye kutenganisha na mama. Anasimama na mamako na unatazama na macho mpaka anaambia mamako, ni mama, wewe ni mwanamke kama mimi kwa hiyo usinilete. Na kijana yuko hapo. Anachuna mpaka mamako na unatazama. Ni madhibao ya yule binti ndio inakutawala. Mungu akuwezeshe, madhibao ya mtu haitakutawala, madhibao ya Mungu ita